It's me, Shebby, Trickshots. I'm here with my friend Big Smoke. We're introducing our new fella, Big Popper, right here. So today tutazungumzia spins na position of white kwa kutumia spins. So stay tuned. Okay guys, leo tunaanza kujifunza position of white kwa kutumia spin. Spin yetu ya kwanza ambayo tunaanza nao ni follow. Kama unaweza kuona kuna situation kama hii. Kuna yellow na kuna black. Lakini sisi tunataka kupeleka hii njano kwenye shimo hili hapa. So, tunataka tuvute white yetu tupate position nzuri ya kwenye black. Kama unavyoweza kuona. Lakini sasa ukitaka kupata position nzuri kwa situation kama hii utabidi utumie follow kwa sababu follow kama kete imelala ukutani. Siku zote hata kama ikiwa jalala ukutani, kutumia follow white yako kikawaida. Yaani ni lazima itafuata mstari mmoja kuja kwenye question ya pili. Au hata kama table lako kitambaa, sometimes kitambaa hapo kinachangia na hapo kutengeneza unnecessary spins. Inaweza kujivuta kidogo kuja upande wa kushoto kama umepiga right yako iko upande wako kulia basi hata itajivuta kidogo kuja upande wa kushoto. So hapa tutatumia follow for demonstration and explanation. Okay, spin inayofuata itakuwa ni follow left spin, right? Na dhumuni ya hiyo spin ni kuvuta white yetu after kucheza mpira hapa white ije huku hivi. Ili at the end of the days hii black niweze kula shimo huku hivi. So assume tuna kete yetu nyingine ya njano iko katika shimo hili hapa. So siwezi kula tena hii black shimo hilo hapa. So nitatumia spin ya left spin ambayo itakuwa ni follow limadi white yangu ije hapa hivi. So stay tuned. Hai. So kama tunavyoona sawa. Tunapata white yetu kwa tunataka then tunaweza tukacheza hii black yetu katika shimo hili hapa. Demo. Guys, spin inayofuata nyingine ni follow right spin. Follow right spin yenyewe. Tuseme situation yetu kama kawaida. Tuko tumetumia follow ule muda kwamba tunavuta white yetu ije kwenye black. Lakini sasa hivi tunataka tuvute white yetu irudi kidogo nyuma ya black. Sasa spin hii sana sana zinatumika spin tatu. Ili uvute white yako irudi upande wa huku. Kuna upande wa kulia na kuna upande wa kushoto. Upande wa kulia tunatumia spin za kulia na upande wa kushoto tunatumia spin za kushoto. Lakini ni kutokana na situation hii ambayo tuko nayo. Kama tungekuwa tunacheza sasa hivi black, nataka turudishe right yetu upande wa huko. Tunaangalia mkono wangu ni mkono gani? Huu ni mkono wa kushoto kwa white tukipiga spin yote ya kushoto, right yetu itajivuta huko. So sasa hivi tunatumia follow right spin kuvuta white yetu irudi beneath nyuma kidogo, lakini ukitaka kufanya more extreme kwao utabidi utumie drawback, ambao drawback kikawaida physics yake ni kurudisha white nyuma. Kwa hiyo ukiweka na right spin nyingi inajivuta white more extreme kuja huko. So for demonstration tucheza hiyo for right spin. Kama mmeona hapo white yetu imeweza kuja hapa. Sasa hapa tunapata position za design mbili. Tunaweza tukacheza bank shot
au pia tunaweza tukacheza kick shot na mapenzi yako mwenyewe ambao utaona unaweza kaweza. So right now tunapiga tunatumia drawback na naturally drawback kazi yake ni kurudisha white nyuma. So sisi tunataka turudishe white nyuma extremely. Tunatumia drawback right spin kutokana na angle ambayo mpira ulikuwepo. Kwa tunakula ule mpira kwanza tunapiga drawback right spin ili kupata position nzuri ya kula mpira huu, then tutamaliza na black. Stay tuned. Okay guys, nadhani tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana, lakini just for addition, kama hizo spin unakuwa unaona ni difficult na huwezi kuzielewa, sisi kama Shebby Trickshot Channel tumetengeneza system ambayo itakurahisishia kidogo kucheza hizo spin kama utazielewa. Hii spin tunakuwa tunatumia mwili wetu. Kama unavyoona kuna mkono wa kulia na kuna mkono wa kushoto. Kwa situation kama hii unakuwa unaangalia kete yako unaoicheza iko kwenye mkono gani. Kama huu red hii iko mkono wa kulia. So unakuwa unaangalia spin yako, tuseme for instance red hii hapa, nataka nivute white yangu ije huko. Tunaangalia red yangu iko upande upi? Iko upande wa kushoto, so nitatumia spin ya kushoto. Kama iko hapa lakini red yangu iko huku, nataka nivute white yangu ije kwenye red hii huku, basi nitatumia mkono wa kulia. So system kama hiyo ukiweza kuitumia vizuri na ukaizoea, inaweza kukupa urahisi kidogo kwa kutumia spin. Okay. Sisi tumemaliza kwa tutorial ya leo. Na I hope tutakuwa tumejifunza kitu. Inawezekana sisi tumejifunza vyote but tumepata kimoja au viwili vitatu. Na by the end of this tutorial tutaachia challenges mbili ambazo kama mtu ataweza kuzicheza atajirecord, then atatutumia kwenye email, tutaacha kwenye description below. Na kama atashindwa kufanya hivyo anaweza akatuambia kwenye comment kama ni speaking gani tumetumia kwenye hizo challenges.